Ni habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Simiyu na mikoa jirani ya kanda ya ziwa. Hivi karibuni, tunakwenda kupata huduma ya hoteli bora kabisa, yenye mandhari nzuri, ya kisasa na itakayo kuvutia. Inapatikana Kidinda, Bariadi, Simiyu. Kwenye hoteli hii, ambayo itazinduliwa hivi karibuni, itatoa huduma mbali mbali kama vile vyumba vizuri kabisa kwa ajili ya kulala, breakfasts, lunch, dinner, pamoja na vinywaji aina zote. Lakini pia huduma ya kumbi za mikutano, harusi, kitchen parties, send-off na sherehe mbali mbali. Sehemu nzuri kabisa za kupumzika ukiwa na mwenza wako, ndugu, jamaa, rafiki, pamoja na michezo aina zote kwa watoto. Kumbuka, kuna parking nzuri na ya kisasa kabisa kwa ajili ya usafiri wako. Na unapokuwa kwenye hoteli hii, tunakuhakikishia usalama wako, mali zako kwa masaa 24. Wakazi wa mkoa wa Simiyu na mikoa yote Tanzania, tunawakaribisha.